Sasa tutawacha nitafute kidogo, lakini hiyo mboga ambayo imebaki hiyo, make sure sufuria usimalize yote. Kwa maana hiyo ndumbu hiyo uniachie. Sawa. Na usifieke yote tafadhali. Wewe ndio utafute. Umekaa tu hapa kama githeri hapa hivi. Ah, tena sio ya matisho, acha niende. Asante my dear. Ufike poa. I'll be back my dear. I love you Kelan. Ni sawa. Sasa huyu jamaa hii kazi yake ya kupiga matofali ndiye anaambia bibi yake ati anaenda kufanya kazi ya kazi kwa mhindi. Alafu anajifanya hapo anapendana hapo kwa plot ya diwana wanajua mapenzi. Hata sisi special room kazi kati. Acha tutaona. Chesa chesi comedian guno yorere ne bituko bya Ludo Makala, main blue, Ruhanga Siruti, Chesa Chesse, comedian, Simba Yabusia, Chesa Chesse, comedian, Guno Yole, Nevi Tuko Biaye, Chesa Chesse, Guno Yole, Raslena, Chesa Chesse, Raslena, Wewe last month huko umemaliza rangi yako. Bwana nilikuja kiateko bwana. Na mbona mama akuniambia tumemaliza? Eh? Maize kama akuniambia. Mimi nilikuja rent. Sawa. Mimi mwezi na sina nini. Sina makalame. Atimbu ni ruhanga sina. Alafu nikuulize ni makaratasi yako niwatendee na wewe ni class 3 professor. Kwani ulisoma? Wasoka chake mpeleke utawe. Wewe unapenda kufanya kazi ya ukiateka naweza kuwa sijasoma. Lazima tuulizane tu kweli bwana. Lakini ukiateka yako ni sokwa labda ni fake. Next month chelewa uone. Kwa hiyo kama tutakutoka kwa hii plot. Tutakutoka. Na wewe tutakutoka kwa ukiateka. Chesa chesa comedian. Simba ya. Chesa chesa kwa. Ametoka ameenda kazi. Na wewe ni nani? Si mimi ni mke wake. Na wewe ni nani? Wewe kwani unajisikia kiateka hapa mzee wa kofia? Jasikia bado. Unajua hii nyumba haijalipwa miezi miwili. Ukweli. No, kee kubola. Mimi nakwambia vizuri. Mama ameniambia hii nyumba haijalipwa miezi miwili. Hata alikuwa amesema huyu kijana huyu alikuwa hajalipa na kumbe amelipa. Sasa tunaweza ishije hapo hivi na tujalipa? Kwani inaendaje kweli? Mume wangu sidhani kama anaweza kuwa amekosa. Hajalipa, si ndio? Elisi si Elisi ndio hii. Jina yake si ndio ndio hapa mbiko kwa line. Kala membuli ruanga zuri tu kwa chokoleko. Muzo wa kofi. Unajua kudai rent prison. Yani sasa ukikuja kudai rent my friend, unatoka tu jasho kama Lake Victoria. Nini? Hii nini? Pia zipi nafungwa? Rent kudaiwa. Wanafunga zipi ya nyuga ya zipi ya nguo? Shukuru Mungu. Ni shukuru nini? Bibi yako alikuwa anakulipia rent.
na ukakuja hata kama hajalipa rent. Mzakofia na uliza tena, ukikuja kulipa rent, unavua nguo zote. Eh? Ndio makala moja ndio onya ololo. Ai. Sasa ona. Mzuri kwa mkazano kwa nyara mutrisha baba. Now, what is this? Mzakofia. Ukikuja kudai rent. Eh, wapi? Sangapi? Nini hapo? Ona. Sasa fanya hivi. Wewe na lead moja kwa moja mwabatane no. Never. Bibi yako anakuwa mkali. Ngoja kwanza. No. Ambatane mwende. No. Ambatane mwende. Lazima ambatane mwende mimi.